Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizokuendelea leo kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, chonde serikali ya Kenya, uamuzi wowote kuhusu kambi za wakimbizi nchini humo uwe ni suluhu endelevu kwa wakimbizi, yasema UNHCR. Mkoani Kigoma nchini Tanzania, mbegu ya muhogo ya mkombozi yawa mkombozi kwa wakulima mkoani Kigoma. Shukrani kwa FAO. Na leo basi mashinani, tunabisha hodi nchini Tunisia kutana na mfugaji mwanamke wa ngamia. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya Machi 25 mwaka 2021, na mimi ni Asumta Masoi, na kukaribisha katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na siku yenyewe kama nilivyokuambia ni siku ya Alhamisi kutoka hapa West New York nchini Marekani. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesihi serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba uamuzi wowote ambao itachukua kuhusu kambi za wakimbizi zilizo katika taifa hilo la Afrika Mashariki unakuwa ni suluhu endelevu kwa wakimbizi hao. Flora Nducha na maelezo zaidi. Rai hiyo ya UNHCR iliyotolewa kupitia ukurasa wake wa Twitter Jumatano jioni imekuja baada ya serikali ya Kenya kutoa taarifa kuelezea nia yake ya kutaka kuzifunga kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma zilizoko nchini humo. UNHCR inasema inawashukuru watu na serikali ya Kenya kwa kuwakirimu wakimbizi na omba hifadhi kwa miongo mingi, na kwamba inatambua athari zilizoletwa na ukarimu huo kwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa UNHCR, taarifa waliopewa na maafisa wa serikali ya Kenya kuhusu nia yake ya kuzifunga kambi hizo ni ya ndani ya muda mfupi, na hivyo imesema UNHCR inatiwa hofu na athari za uamuzi huu kwa usalama wa wakimbizi nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na mazingira ya sasa ya janga la COVID-19. Tutaendelea na mazungumzo na serikali ya Kenya kuhusu swala hili. Wameitaka serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba maamuzi yoyote yanaruhusu kupatikana kwa suluhu mwafaka na endelevu, na kwamba wale wanaoendelea kuhitaji ulinzi wanaupata. Pia shirika hilo la wakimbizi limesema liko tayari kuisaidia serikali ya Kenya kusongesha na kuimarisha kazi inayoendelea ya kusaka suluhu ambazo ni za mpangilio, endelevu na zinazoheshimu haki za wakimbizi. Kambi ya Dadaab ilianzishwa mwaka 1991 baada ya wimbi kubwa la watu kuvuka mpaka na kuingia Kenya wakikimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia, na kwa sasa inahifadhi wakimbizi na omba hifadhi takriban 219,000. Na makazi ya wakimbizi ya Kakuma yaliyogawanyika katika sehemu nne, yani Kakuma 1, 2, 3 na 4, yalianzishwa mwaka 1992 kufuatia kuwasili kwa wimbi la wakimbizi kutoka Sudan waliojulikana kama Lost Boys of Sudan. Na baadaye mwaka huo huo waliwasili wakimbizi kutoka Ethiopia baada ya kuangushwa kwa serikali. Makazi hayo yanahifadhi wakimbizi na omba hifadhi takribani 200,000. Serikali ya Kenya kwa ujumla inahifadhi wakimbizi na omba hifadhi upatao 500,000 kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Somalia, Sudan Kusini, Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Burundi na Rwanda. Katika siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathirika wa utumwa na biashara ya utumwa kupitia bahari Atlantiki hii leo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ili kuwaenzi vyema mamilioni ya watu wenye asili ya Afrika waliopitia madhila yasiyoelezeka katika utumwa na biashara ya utumwa, ni vyema basi kuyapatia uwazi au kuyasimamia kwa uwazi yaliyowasibu na kuhakikisha kwamba yanatokomezwa. Katika ujumbe wake wa siku hii ya leo, Bwana Guterres amesema this trade created and sustained a global system of exploit. Biashara hii iliundwa na kudumisha mfumo wa unyonyaji ambao ulikuwepo kwa zaidi ya miaka 400, ukisambaratisha familia, jamii na uchumi. Tunakumbuka kwa unyenyekevu mnepo wa wale walivumilia unyama uliofanywa na wafanyabiashara na wamiliki wa watumwa na kuenziwa na wafaidika wa watumwa. Tunatambua mchango mkubwa uliofanywa na watumwa wanaume, wanawake na watoto katika utamaduni, maarifa na uchumi wa nchi walizopelekwa. Ameongeza kuwa leo hii tunawaenzi waathirika wa biashara hiyo ya utumwa kwa kuelimisha kuhusu historia yao na kutambua athari za biashara hiyo katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu the transatlantic slave trade ended more than 2 centuries ago. Biashara ya watumwa ya bahari ya Atlantiki ilimalizika zaidi ya karne mbili zilizopita, lakini fikira za kuwaona wazungu ni bora kuliko wengine zilizokuwa kichochea wakati huo bado ziko hai.
Lazima tutokomeze urithi wa uongo huu wa kibaguzi. Lazima tufanye pamoja kushughulikia athari mbaya na zinazoendelea za utumwa na biashara ya utumwa ya Atlantiki. Na tutafanya hivyo tu kwa kuongeza ari yetu ya kukabiliana na ubaguzi wa rangi, ukosefu wa haki na usawa, na kwa kujenga jamii na uchumi shirikishi. All can live in peace with dignity and opportunity. Na punde basi ni mashinani tutakueletea mfugaji mwanamke wa ngamia nchini Tunisia, biashara ambayo imebadilisha tu maisha yake bali familia yake. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube, habari za UN alikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti, video na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Alhamisi. Nchini Tanzania, harakati za Umoja wa Mataifa kujengea uwezo wa kulima katika kutambua mbinu bora za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi zimeanza kuzaa matunda huko mkoani Kigoma, baada ya wakulima wa wilayani Kakonko kuvuna zao la muhogo ambalo walipanda kwa kuzingatia ushauri waliopatiwa na wataalamu kutoka shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Maelezo zaidi basi yanayo Ahimidiwe Olotu. Katika kata ya Katanga wilayani Kakonko mkoani Kigoma, wakulima wakivuna zao la muhogo kutoka katika shamba darasa walilopatiwa mafunzo na shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO nchini Tanzania kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KJP. Mkulima huyu akajitambulisha. Mimi kwa jina ninaitwa Anet Johnny, mwana kikundi wa kikundi cha ushindi Katanga. Nimeushika muhogo huu aina ya mkombozi ambapo tuliupanda baada ya kupata mafunzo Kakonko na mwezeshaji wa FAO. Na tumepata kwanza faida ya mafunzo. Pia tumeona ubora wa muhogo unaowahi kukomaa, kwa sababu huku kwetu hii aina ya mbegu hii ilikuwa haipo. Kwa hiyo tunashukuru sana FAO kutuletea mafunzo na aina hii ya muhogo. Mbegu iliyotumika hapa ni mkombozi, inayohimili sio tu magonjwa bali pia ukame, na huchukua miezi 10 kukomaa na kuwa tayari kuvunwa. Na Shoni Budile ni mkulima mwezeshaji aliyepatiwa mafunzo. Na sasa tumefurahia kwa mbegu hii, kwa sababu kwanza ilikuwa hajawahi kufika huku, na ni mbegu nayo kwa mama pema. Lakini jambo jingine, sisi kama wakulima wawezeshaji, baada ya kupata mafunzo tuliwaelimisha wenzetu namna ya kupanda mihogo. Mihogo hii inapandwa mche hadi mche mita moja, mstari hadi mstari mita moja. Bwana shamba wa kata ya Katanga, Masumbuko Masolwa, akafunguka kuhusu mbegu mkombozi. Mbegu hii ya mkombozi ni mbegu ambayo inavumilia mashambulizi ya ugonjwa wa batobato. Cha pili, mavuno yake, kiwango cha mavuno kwa eneo ni kikubwa kulinganisha na mbegu za kienyeji. Cha tatu, inawahi kukomaa kulinganisha na mbegu za kienyeji. Sababu mkombozi inachukua muda wa miezi 9 mpaka mwaka miezi 12. Tayari inakuwa imeshafikia hatua ya kuvuna. Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Imen Resgui. Huyu ni mwanamke mfugaji wa ngamia nchini Tunisia na ni mnufaika wa mradi wa ufugaji bora wa mfuko wa maendeleo ya kilimo wa Umoja wa Mataifa IFAD. Ufugaji wa ngamia ni kitu ambacho kwa muda mrefu kinachukuliwa kama kazi ya wanaume. Mimi ni mchapakazi na napenda kujaribu mambo mapya, lakini wakati unakosa ufadhili hauwezi kwenda mbali na mawazo tu. Mradi ni bunifu kwa sababu watu hawajazoea ngamia walionenepeshwa. Kwa kawaida ngamia huuzwa baada ya kuachishwa kunyonya,
mradi umepanua wigo wangu. Shukran sana Imen Rezgui kwa hatua hiyo. Nami napata fursa basi ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku hii ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju SW. Halikadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube habari za UN. Kwenye Twitter basi rambaza habari za UN. Mimi ni Asumta Masoi kwa niaba ya wote walifanikisha habari za UN siku hii ya leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.